na gari yani mzee. Basi nilikuwa na asubuhi natoka ghetto na kufuata. Tuende zetu kupiga rada na natoka ghetto. Kama sasa niko mwanangu alikuwa na 100,000 na nunua meli mwanangu tuende zetu mbinguni. Oh, walai tena. Kazi maisha mbele mbele. Walai tuende zetu mbinguni tuende tuangalia jua, tuangalia na mwezi kabisa unarudi zetu. Oh, ni shilingi ngapi? Oh, shilingi Allah sio hivyo laki moja una nini wewe mwanangu tuchange mwanangu tukampenda dada mwanangu mimi sasa mimi niko na shilingi 2 wasemaje tuchange hizo mwanangu mimi nawachanga mimi nachanga shilingi 2 mpaka tukimaliza mwaka kuna laki moja una nini ah oh hapo shua hili baba kama mimi nyonga alafu kuna dogo hapa mpita bila salamu wangu ametakia pale. Oh, you are going to put an app. Oh, and the bus is going to leave. Mna pesa mwanangu tena nyingi ajabu. Oh, tutendeza tutendeza tutendeza. Tumepata tani za kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni. Kuangalia jua. Kwenda mbinguni. Kuangalia jua. Kwenda mbinguni. Ah. Waje mwanzo atakuwa amechukua begi langu. Acha nitaonyesha kwamba mimi ni nani. Twenda mbinguni. Angalia jua. Twenda mbinguni. Angalia jua. Twenda mbinguni. Angalia jua. Twenda mbinguni. Angalia jua. Ah. Mwangu, pumzika. Twenda mbinguni. Kaangalia jua. Twenda mbinguni. Kaangalia jua. Twenda mbinguni. Funguwe baba tusikie. Angalia. Ah! Bili baba. Mavumba mwanangu. Acha mavumba, acha mavumba baba. Yaani tutachukua mavumba. Tutachukua na ndala. Ah! Oh. Hebu tuangalie tuone. Subiri, subiri basi. Namba. Tulia. Laptop. Oh! Oh. Wao mwanangu yani sisi yani tutasema yani kwa matajiri tayari. Tulia. Mwanzo na laptop kwa chakula tufanyaje? Tutaiuza. Alafu mimi kati ya zile pesa 10,000. Alafu zile 10,000 nakupa 1,000. Alafu mimi nachukua 1,000. Sikiza basi. Nakusikia. Unakupigia sasa hivi. Nakupigia sasa hivi. Nakupa shilingi 1,000. Watulia. Alafu sasa kuna hizi pesa zingine. Hizi pesa zingine humu ndani subiri nizisabu. Lakini usiangalie. Naangalia. Usiangalie. Basi zisabu. Basi zisabu. Basi mtoto. Tuangalie vizuri. Tuangalie kama mna. Sasa mimi nakuonyesha nini unajua? Mimi nakuonyesha laptop. Alafu hizo vitu vingine hizo pesa zingine sikuonyeshi. Nionyeshe. Namba nilione mwanangu. Namba pesa ndizo hizi. Namba tulia basi sisi tupange mikakati vizuri. Ha tupange. Hebu tulia. Pange pole pole. Tizo lako mshindani. Nakusikia. Sasa hapa, cha kufanya sisi. Tuza laptop mwanzo kuchapanza. Tuende zetu tukaenjoy. Za ndege. Mba tulia basi za ndege sisimu na nini wewe. Nakusikia. Tuza laptop mwanzo kuenjoy. Alafu kuna kitu kimoja ninakisahau. Cha unaje hizi pesa tukaenda tukaziweka benki zote. Alafu za nini? Una nini baba wewe? Hebu tulie una nini? Si tulie. Baba ule mwanangu ulikuwa ni mzimu ule. Ah, mwanangu ule ni mzimu kweli. Ah, mzimu. Sasa cha kufanya sio utafanyaje hapo? Ah. Na mwanangu tukisema tutamrejeshia tutumege. Mwanangu ni uongo, utakuwa maskini vipi? Ama tutaenda mbinguni. Twende mbinguni. Kuangalia jua. Twende mbinguni. Ah, tutaenda mwanangu. Sasa cha kufanya hapa sio tu ni kwa mganga wala kwa ustadhi. Twende kwa mganga. Ah.
Kuja mwanangu, cha kufanya hapa, si cha kufanya hapa. Tuende tu kwa mganga. Twende kwa mganga. Odi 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 huku. Karibuni, karibuni, karibuni. Mganga huyo, mganga huyo. Kanataka nyama. Mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka nyama. Mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka nyama. Tulie, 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 tulie. Karibuni, karibuni, karibuni. Asante. Karibuni. Nini shida, nini shida? Nini wewe, utakuja mabara, jinga, Nini shida, nini shida? Mganga siti tu mpoja na hili baji hapa, mganga. Niliokota. Niliokota huko mba, subiri basi, mganga. Bito kuelezea mwazo. Umundani, hili baji, umundani, na laptop, umundani, lafu. Na simu, pesa. Na simu, na pesa. Sasa hili baji tumeokota, lakini kuna mtu, kuna kijamali, tufatilia fatidia. Wabenga kikomeshe mzee wanangu. Hebu hebu mganga kama kama pengine una kijeramani fly hebu mwangalie ni mzimu ama nini tuambie mwanzo mganga. Wewe ndio unaitwa Chido? Eh ndio mimi mganga. Chido. Omi? Mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka nyama. Mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka nyama. Nimeelewa shida, nimeelewa shida. Nimeelewa shida tena ilibaji. Tena ilibaji. Nimeelewa shida. Sasa. Ni mzimu, nitamkomesha. Nitamkomesha, tulieni, nitamkomesha. Sasa. Nachotaka kuleta mchele kilo 2. Tomato. Kuku. Mbapo ni? Nini? Najua hiyo. Najua hiyo. Ukoni watakuta utakofanya patia nini? Kupiga mganga. Mganga wapi wewe? Taroga. Wewe mganga wapi wewe? Taroga. Hebu tuondoke tupate bagi letu tuondoke. Ondokeni hapa. Leteni hivyo vitu wapatie bagi lenu. Wewe mganga wapi basi wewe? Uko vipi sasa bagi letu? Ondokeni hapa nitawaletea, nitawaletea. Mganga atakuja mabara, wewe mganga na hebu tuondoke mzee wangu tuondoke. Mganga na watu koloni mganga.